to do. Sina chemugamba ngumuntu. Lwansonga gravity is my friend. Nene wunya. Omutunga gravity gwena kola extra shows. Extra shows enya. Ngana mwako ne sente nkalu ezitana hawa kusasura. Gravity. Gravity omutuju. Ajia kumpeo na haku vichivu. Na agama no gamba. Hali yao nefuna video ya tafubi. Nga gravity agama. Tina avide munya. Mm. Ya gamba chizo butabayo. Nenga haba kubanzi takuba muhimu. Kubanga chameleon yengo umuntu. Mugule. Msasule. Kati ya kubani. Big events. Mm. Nenga ya mutika kake miezi mereza. Echita suka mweno wa mweza. Extra shows eru, weru, echiboga. Wema. Chini ya unisa gravity wakuba big events. Mm. Na gamba no gamba. Tinga habiti mwenye. Nesha inzo butavira. Nenga feba kwa tetuina msangu na ye. Ulitalo redu tandike na Joseph nga habiti mwenye kwa zeji. Ewede. Nesi tandika huza bagi zigafi. Wanga bivage ndo tuja kama ziga kituina. Bebage ndo tuwa niyo kubwa mabaji. Echintu echa ntuka kaba na Uganda sima nina embanchi nyonyolansi. Niena uli nanga tu sizi nzi nga teri wetandikia. Tetuina bigambo vya bagamba. Okuja kwa tuja mabu. Kunzi ja mabaji. Enkuba yaja netonya nga tulimu tent. Na wana wa Steve bakula wa finalizing nga kubanga bantubali kumili yangu baji. Yes. Then. Stage you and power yard your muya go woman you go tent in a I mean stage your cany cover. Nyinga sita in an amani bugira. Sit you can abami bambi dawkons is a bad. Nyinga chari chanties. The soul at you processing and bomb of a food when you look. Smiling a man to get a manga chance to couple. Nekati nzo mtu nga sibi teki ya Nekatera ndo zange chuku Investment ni ya liya mani dala Wanga nze ngo mtu nina abantu wa vampani hindi Nina abantu wa wali emawega wa mega wange Abampani hindi Nekati chinsu seko sibi teki ya Ngo mtu expenses wa demosho That is no running a beginning today. Akanga Joseph Tali Bulonji kubanga tachimutu kanga kwa ngo mtu. So he's a bit depressed. Ali depressed. Tali Bulonji. Anamutu wako zebivulu 25 years. Steady vila kubwe. Atene big events. Chianja ule tasola kubira. Musa nafuni tachika. Obana akatuna. Chukula haba yetaga space mwomudu yetelezi ademu afunemu wakangu bangu abede ready for 24th.